Mr. Speaker, thank you very much, Mr. Speaker. My name is Oriatibi, Mr. Speaker. I'm coming from Siaya County. And therefore, Mr. Speaker, 2027, I want to go to the higher seats, Mr. Speaker. Nimeona vacuum iko hapo, usenate iko hapo, na naenda hapo na ichukua, ni legislate, niweke laws, Mr. Speaker. Nikitaka kuenda kwa Madam Mr. Speaker. Unajua sometimes inaniuma sana kama mayouth wako confused. Eti sasa Ruto anatuambia tu vizuri, na alisema hiyo kitu akiwa hapa Mkuru kwa Jenga. Eti anataka kufanya nchi yetu ya Kenya ikuwe kama Singapore, Mr. Speaker. Nilikuwa nalala na bibi yangu Winnie Odinga, nikastuka sana Mr. Speaker. Nikasema, hii kitu Mr. Speaker. Hii kitu inaruka. Onga bwana. Alikula kwa ndoo. Sawa. Baba alikula kwa ndoo, endelea. Uko sawa ria. Hiyo ni ndoto tu. Alikula Winnie kwa ndoto. Endelea. Mr. Speaker, nikamuka. Nikaona Ruto akidanganya watu. Nikajiuliza Mr. Speaker. Nikuuliza hadi my darling. Kenya ndiye kuwe Singapore, Mr. Speaker. How many years will Kenya take to look like Singapore, Mr. Speaker? Wakanda kitambo Kenya tena. Bwana Ken. Maroko siaya bwana. Proceed bwana. Ndio siasa ni Kisumu. Mr. Speaker, nikajiuliza. Mr. Speaker, nikajiuliza how many years will Kenya take to be like a Singapore, Mr. Speaker? Because tukiona by the way, nchi ya Singapore, Mr. Speaker, nchi ya Singapore iko juu sana, Mr. Speaker. Na tukitaka kusema eti nchi yetu ya Kenya ikuwe kama Singapore, kwanza kuna vitu mingi tunafaa kushughulika nayo, Mr. Speaker. Mambo ya corruption, Mr. Speaker. Tuangalie mambo ya taxation, Mr. Speaker. Tuangalie investors wenye wanakuja kwa nchi yetu, Mr. Speaker. Therefore, Mr. Speaker, mimi ningependa kuadvise William Samoei ya kwamba kama unataka Kenya ikuwe kama Singapore, wakina Eugene Wamalwa wanafaa kukua ndani. Wakina nani Murkomen hao wanafaa kukua ndani. Wakina Kalonzo ndani. Unasikia? Gachagua ndani. Unasikia? Waiguru ndani. Hao watu wanafaa kushikwa. Ndio Kenya ikuwe kama Singapore, Mr. Speaker. Kamba anateta hapa. Wakina Ruto. Hata Ruto ndani. Mr. Speaker, hii maembe imeiva tutamani. So, Mr. Speaker, unajua ukisema Kalonzo hana corruption then wewe sijui uko kwa nchi gani. Mr. Speaker, therefore Mr. Speaker, maembe imeiva enda nyumbani. Nchi yetu hao watu wanipe time. Wanipe time. Niongee. Then ataliambia naye. So Mr. Speaker, tukitaka nchi yetu ikuwe kama Singapore, tunafaa kuangalia mambo ya corruption na mambo ya investment katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hata nikiona Prime Minister wa Singapore, Mr. Speaker, Ling Long, Mr. Speaker, alishika hadi marelative wake kwa sababu ya mambo ya corruption, Mr. Speaker. Tukienda kwa Lawrence Lee, Mr. Speaker, Lawrence Lee alikuwa hadi anaweka mapolisi ndani, Mr. Speaker, kwa mambo ya corruption, Mr. Speaker. Lakini nchi yetu huwezi iona mtu wa corruption anawekwa ndani. Wakina Anne Waiguru sijui anaitwa aje. Huyo mama aliiba pesa ya NYS. Bado tu anatembea na William Ruto. Bado ana press William Samoei Ruto. Hao watu wanafaa kuwekwa ndani. Therefore, Mr. Ruto mwenyewe anafaa kuwekwa ndani na sijui nani atamshika. Sijui nani atamshika na ndio president. So, tunataka nchi yetu maviongozi wenye wanafaa, wenye wanaweza peleka nchi yetu mbele, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusema hivi leo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nani nyamaza tu. Wewe Mkamba, si wewe. Hao Wakamba Ni karibu. Wanataka na hilo. Ndio nyumbani. Anapanda lori ya mchukua ndege ya So, Mr. Speaker, vitu mingi yenye iko kwa nchi yetu ya Kenya. Nilisikia William Ruto anasema Talanta Stadium inataka kubadilishwa iwekwe Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako na hadi Homa Bay, unaona Raila Amolo Odinga Stadium. Ukiona expressway zingine hapa Raila Amolo Odinga ameandikwa, Mr. Speaker. Vitu kama hizo nchi yetu ya Kenya kama iwezi kuwa na vitu kama hizo, nchi yetu inaweza develop. Unasikia? Then Mr. Speaker, nataka kusema kwa jamii ya Waluya. Kwa jamii ya Waluya nataka kuambia hivi. Ndugu zanguni, nini mko na watu na mko na numbers.
Musupport one person na mkue president wa nchi yetu. Musupport one person. Naweza kumbuka wakina Msino Muriro, Mr. Speaker. Naweza kumbuka kijana wa Malwa, Mr. Speaker. Hao watu, they were great leaders, Mr. Speaker, from Western. Lakini unaona hao Waluya wanawachwa nyuma kila saa, Mr. Speaker. Waluya wanawachwa nyuma kila saa. Saa hii tuko na John Natembeya. Ni kiongozi wa Waluya, Mr. Speaker. Lakini unapata Waluya bado wanapinga mtu kama John Natembeya, Mr. Speaker. Sio John, ni George. George Natembeya, nasema George Natembeya. Wanafaa kumheshimu John Natembeya na wamsupport kwa sababu huyu ndio kiongozi wako nao, Mr. Speaker. Lakini unapata Waluya wanafanya nini? Wanaenda against John Natembeya. George Waluya bwana, peleka matako huko bwana. Wewe bwana Kagura lipe nyinyi hata hivi. So, unajua sipewi time hata. So Mr. Speaker, hao watu Ruto anaweza tolewa tu na minds. People who can think 25 hours in a day, Mr. Speaker. And such people are such leaders.